Hivi majuzi tu, ni last week nadhani kama sijakosea, uliweza launch album yako pale. Unajisikia aje kwa hivyo? Yeah, mimi kwanza nilikuwa sio album, nilikuwa niliachia ngoma na susu, lakini sikuiweka kwa platforms, na kwa sababu nilikuwa nahitaji kupata muda kupush ile video ya ngoma mpya hoja. Na pia ilikuwa nafasi kubwa kwa kuonesha wa Kenya na coast kwa ujumla kwamba sio lazima tuachie nyimbo ama video kienyeji, kwamba kuna account ya YouTube imefikia wakati wa kuachia kazi, unaachia hivyo kienyeji na kwa sio poa. Kunazo nafasi za kuachia ili kuonekana ukubwa wa kazi ukoje. Kwa kama ni kuandaa event, kualika wasanii, viongozi ili kuja kufanya listening party kwa pamoja ili kuweza kuachia ile kazi yako ukiwa na watu. Okay. Mashuhuri, mashabiki na pia na wasanii. Inakuwa ni njia moja wapo. Wewe msanii, wewe producer ukiwa na any issue ambayo nataka ku-announce kwa jamii, ama kama wewe ni msanii unataka kuachia kazi, tusiachie kizembe, tuige mfano wangu wa Chibo, tuachie kazi kwa tufanye launching, kama ni audio tunafanya launching, kama ni video tunafanya launching, listening party, at least tunaweka tofauti. Si lazima kama vile na kwa mfano moja na nini my brother. Tanzania, unapoenda Tanzania kama Diamond ama wasanii wengine wanaachia kazi, wanaachia kazi kienyeji YouTube pop hivi. Unafanya listening party, unapata kama ile juzi nani Diamond na kina Juice walikuwa na listening party wakachia kazi zao. Sio na kwa kidogo inakuwa na ukubwa. Lakini ukiachia tayari YouTube, wewe mwenyewe na mawazo yako umeachia YouTube, wewe watu kwa. So ni wakati sasa hivi wasanii wa Kenya, wa coast kwa ujumla na hususan Kilifi kwetu, tuweze kujibrand zaidi, noa zaidi kikubwa, kwamba tunaweza tukafanya launching na pia inakuwa na mapokezi tofauti, kwa sababu kunazo nafasi nyingi. Kwanza faida ipo hivi, unapoachia, unapofanya listening party, kwanza pa una gain real fan wako, unakutana nao, unapiga nao story, wanasukuma kazi zao kwa mitandao, unapata na watu wakubwa, wasanii wenzako, maproduce, mapresenter wako pale. Itakuwa nafasi moja wapo ya wewe easy ya ngoma yako kutambaa. Then wewe umemtumania radio presenter kwa email acheze ngoma, lakini unapokuwa labda umemwalika kwenye party, amefika, amesikiza kazi, ameona video, then kuanzia pale anajua kwamba okay, nimekuwa kwenye party mpaka yeye anapokuwa kwenye kipindi na kuongelea wewe kama msanii. So wewe ndio mfano huo, kwa sababu unahitaji kujenga coast, kujenga Kilifi na kujenga Kenya kwa ujumla. Tufanye engo ambazo zinaonekana kwa jamii, zinakuwa sawa.